Tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasoma Zaburi ya 28, mstari wa kwanza hadi wa nne. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 28, mstari wa kwanza hadi wa nne. Tutasoma kwa kupokezana. Ee Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia. Nisikie sauti ya dua yako nikuombapo, nakainulie patakatifu pako mikono yako. Usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara. Wape sawasawa na vitendo vyao, na kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao. Wape sawasawa na kazi ya mikono yao, walipe stahili zao. Amen. Washarika, naomba tukae, tunakaribisha kwaya kuu.
335. Wimbo namba 335. Sisi tulio watoto wa Mwenyezi milele, tupendane kama Yesu alivyotufundisha, yote tunayo
kwa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako, ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo, Bwana wako na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mungu mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na mwenye dhambi, kali ya dhambi, naungama hapa mimi kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, nisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Washarika, naomba tusimame. Zaburi na antifoni ni ukurasa 290 kwa 391. 290 kwa 391. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana
Bwana katika amani. Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Twakusifu, twakuhimidi. Twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Falme wa mbinguni. Bwana pekee Yesu Kristo, mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wewe uichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako uliye juu, pamoja na Roho Mtakatifu. Tutakiane amani ya Kristo kwa kupungiana mikono. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa wakipatana vyema na Bwana ya 13 baada ya utatu. Haya ya siku yasema, Yesu asema hivi, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, utuzidishie imani, tumaini na upendo,
Ili sisi tuwapende jirani zetu kama ulivyo tuamuru na kuzipata ahadi zako. Kwa Yesu Kristo, mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie neno la Mungu kwa mzee aliyeandaliwa. Neno la Mungu linatoka kitabu cha Injili ya Mathayo, mlango wa 12, mstari wa 46 hadi 50. Mathayo 12, 46 hadi 50. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu wake walikuwa akisimama nje wataka kusema naye. Naye mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Tusikie tena neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wa 28, mstari wa 7 hadi wa 10. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango wa 28, mstari wa 7 hadi wa 10. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha katika moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa baba yake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu, Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Hili ndio neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu liwe ni taa na mwanga wa njia zetu linalotumulikia popote tunapopita. Haleluya. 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 Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya 3 akafuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washirika, naomba tukae. Kwa kuwa leo ni siku ya fungu la 10, kwa sasa hivi tutatoa sadaka ya ahadi pamoja na sadaka ya maendeleo na sadaka nyinginezo zote. Sadaka ya fungu la 10 tutaitoa mara baada ya mahubiri. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kutoa sadaka ya ahadi, sadaka ya maendeleo pamoja na sadaka nyinginezo zote. Kwaya zitaimba kwa kushirikiana. Itaimba kwaya ya vijana, wakimaliza kwaya ya vijana wataimba kwaya ya kina mama. Karibuni kumtolea Mungu kwa moyo wa shukrani. Hello. Yeah. Hello.
Palipona upendo, hakuhesabu mabaya. Palipona upendo, unakuchukuliana tazama. Tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu tukae pamoja kwa umoja.
ilivyo vema na kupendeza. Ndugu tukae pamoja kwa umoja, tukizitafakari na kuzitimiza sheria zote alizotuagiza Bwana. Tukizitafakari na kuzitimiza sheria zote alizotuagiza Bwana. Kwa upendo, kwa upendo, kwa upendo, kwa upendo. Wapendwa tuchukuliane kwa upendo, kwa upendo, kwa upendo. Tufanye kazi ya Bwana kwa upendo, kwa upendo, kwa upendo. Wapendwa tuchukuliane kwa upendo, kwa upendo, upendo. Oh, tufanye kazi ya Bwana upendo, upendo, kwa upendo, kwa upendo. Oh, tazama, tazama ilivyo vema na kupendeza. Tukae pamoja kwa umoja, tazama ilivyo vema na kupendeza. Ndugu tukae pamoja kwa umoja, tukizitafakari na kuzitimiza sheria zote alizotuagiza Bwana. Sheria zote alizotuagiza Bwana kwa upendo. Matangazo ya usharika leo tarehe 6 Septemba, siku ya Bwana ya 13 baada ya utatu. Neno linalotuongoza siku ya leo ni jirani yangu. Tunawakaribisha wote tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Wageni, wageni waliotufikia na vyeti leo ni wawili. Tunaelewa mmoja alishasali asubuhi, na hapa tunategemea yuko Joseph Jacob Mutakumwa. Kama yuko, tunaomba asimame tumkaribishe. Naona hayupo. Kama kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki nasi, wasimame ili tuwakaribishe. Naona hakuna. Matoleo ya tarehe 30 mwezi wa 8, jumla ya matoleo yalikuwa shilingi milioni 12,092,850 pamoja na dola za Kimarekani 352. Matoleo katikati ya wiki tarehe 24 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8 jumla yalikuwa 1,653,850 pamoja na dola za Kimarekani 100. Jumla ya matoleo yote ni shilingi 13,846,700 pamoja na dola za Kimarekani 452. Mgawanyo, maendeleo ni shilingi 4,463,950 pamoja na dola za Kimarekani 452. Asilimia 42 dayosisi na jimbo ni shilingi 3,952,515. Mfuko wa elimu ni shilingi 372,000. Asilimia 58 ni salio usharikani ambao ni shilingi 5,458,235.
Namba za kutolea sadaka kwa njia ya mtandao ni voda 0757 39 11 74 na wakala mpesa ni 579 5794. Jina ni KKT Azania Front Cathedral. Tunamshukuru Mungu aliyetupa afya ya kumwabudu na utayari wa kumtolea kwa hiari mali alizotupa kwa kazi yake. Tangazo la nne, sikukuu ya Mikaeli na watoto itafanyika tarehe 27 mwezi wa 9. Hivyo tunaomba wazazi na walezi mwaruhusu watoto kushiriki maandalizi ya sikukuu hiyo ambayo yatafanyika kila siku Jumamosi kuanzia saa 9:30 mchana hadi saa 11 jioni. Pamoja na hayo, napenda pia kusema kwamba bado tunaendelea na michango ya sikukuu hiyo ya Mikaeli, na wazee wa kanisa watawapa fomu kama hii ya kujaza kwa ajili ya sadaka hiyo ya Mikaeli. Tunaomba wazee wa kanisa wapitishe hizi kwa wale ambao bado hawajapata. Asante sana. Tangazo la tano. Leo Jumapili tarehe 6 mwezi wa 9 ni siku ya kumtolea Mungu sadaka ya fungu la 10. Tangazo la sita. Jumapili ijayo tarehe 13 mwezi wa 9 ni siku ya ubatizo hapa usharikani. Hivyo kwa yeyote anayehitaji huduma hiyo afike ofisi za usharika. Shukrani ya pekee. Jumapili ijayo tarehe 13 mwezi huu wa 9 katika ibada ya pili, familia ya Bwana na Bi Lucas Urio wa Kigamboni wataungana na wazazi wao Mrs. Margaret Urio na family na Balozi Modesty na Madam Rose Mero kumshukuru Mungu kwa mambo mengi mema aliyowatendea. Pia katika ibada hiyo, familia hiyo ya Bwana na Bi Lucas Urio watambatiza mtoto wao. Ndoa. Matangazo ya ndoa imebandikwa kwenye ubao wa matangazo karibu na duka letu la vitabu. Ibada ya jumuiya. Ibada ya jumuiya ya makumbu ya zimeshaanza, na ibada ya jumuiya ya makumbu kwa maeneo ya makumbusho Kijitonyama, Sinzwa, Mwenge, Makongo na Ubungo itakuwa tarehe 12 mwezi wa 9, itafanyika Bwana kwa Bwana na Bibi Charles Limo. Jumuiya ya Upanga watakutana kwa Bwana na Bi Brown Zimba. Jumuiya ya Kinondoni, ibada itafanyika nyumbani kwa Bwana na Bi Profesa S. Kulaba. Jumuiya ya Mjini Kati, ibada itafanyika nyumbani kwa dada Jane Muhina. Jumuiya ya Ilala, Chang'ombe na Buguruni, ibada itafanyika nyumbani kwa Bwana na Bi James Monyo. Zamu za wazee leo ni kundi la pili. Na huu ndio mwisho wa matangazo yetu. Mungu ayabariki. Amen. Asante sana kwa matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wetu leo yupo katika mtaa wetu wa Viwege kwa ajili ya huduma ya kichungaji. Tuendelee kuwaombea. Lakini pia niendelee kuwashukuru washirika wote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa ajili ya hiyo tarehe 27 ambayo ni sikukuu ya Mikaeli na watoto. Ninaamini hakika kwamba wazazi wa Azania ni wazazi waelewa, na kweli mnajitoa kwa moyo kwa ajili ya kuchangia siku hiyo. Lakini bado naendelea kuwaomba tu tuendelee kuchangia ili siku hiyo kweli watoto wetu waweze kufurahia na wajukuu zetu waweze kufurahia. Mungu awabariki sana. Basi tunapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo namba 342. Wimbo namba 342. Hallelujah.
Kumana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa kipekee ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neema ya Mungu iwe juu yetu tunapenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Na tusome katika kitabu kile cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 na wa 12. Kitabu cha Malaki mlango ule wa 3 mstari wa 10 na wa 12. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 na wa 12. Leteni zaka kamili galani ili kiwemo chakula cha katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, ndiye kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 12, Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 12. Lakini mtakapovuka Jordan na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama, wakati huo itakuwa ya kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu na wanaume na wanawake na mlawi aliyoko malangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Amen. Baba, asante kwa sababu ya neno hili, libariki Mungu tunapoenda kulisikiliza, fungua macho yetu ya rohoni na masikio yetu ya rohoni, tupate kuelewa na kulitendea kazi kwa utukufu wa jina lako. Nijalie mtumishi wako ninene kwa ujasiri na kwa tiririko uliotamani wewe Bwana watoto wako wasikie, katika jina la Yesu. Amen. Na wakae kwenye uwepo wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraka nyingi ambazo anaendelea kutukirimia. Lakini pia nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi ambayo nimeipata kusimama katika madhabahu hii kwa mara nyingine, na nyenyekea sana mbele za Mungu kwa sababu ni neema tu. Wako wengi ambao wangeweza kusimama, lakini nimempendeza leo na mimi nisimame. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo linatuongoza wiki hii na kichwa kinasema jirani, jirani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jirani. Ndilo somo ambalo tunazungumza wiki hii. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni jirani yangu. Mwangalie usoni, mwambie wewe jirani yangu. Afu mwambie umependeza. Haleluya. Haleluya. Kisoma kwenye kitabu cha Matendo ambacho tumesoma, ambalo ndio neno la mahubiri, japo kwamba mimi napita tu kukukumbusha. Tunamuona mtu anaitwa Pablo ambaye amekuwa ni mwenyeji wa Paulo, anamkaribisha nyumbani kwa ukarimu. Kumbe kule ndani baba yake na huyo mtumishi anaumwa, tena ugonjwa mbaya. Alipomkaribisha, yawezekana kumwambia karibu kaya hapa umuombee baba yangu, lakini ule ukarimu ulisababisha uponyaji kwa baba. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba sisi wa Kristo tunatakiwa tuwe na ukarimu juu ya majirani. Sasa ningekutana na uhubiri leo, ningekuuliza au tungeelezana, jirani yako ni nani? Yule unayemuona na unayemsikia ndiye jirani yako. Amen. Amen.
Leo hii tunapozungumza habari ya jirani ni kama hilo neno limefutika kwa Wakristo wengi. Asubuhi nikamwambia kuna amri kuu tumepewa, nayo inasemaje? Amri ya upendo. Hem tuseme wote 1 2 3. Eh? Mpende Bwana Mungu wako. Ehe. Kuna watu wasemi huko. Haya. Alafu na ya pili inayofanana na hiyo anasemaje? Rudia tena kwa nguvu. Sasa walioko mjini, sema walioko mjini. Sio wewe sasa. Yaani wale walioko mjini. Wamebadilisha ile sentensi wanasema hivi. Mpende jirani yako kama nafasi ipo. Sio kama nafsi yako, mpende jirani yako kama nafasi ipo. Kwa ile maana halisi ya ujirani imeondoka kwetu. Tunapendana tukiwa kwenye kiti, tukishaachana ujirani umeisha. Ndio maana huu mfano sikutoa asubuhi, lakini hebu cheki ajali inapotokea. Labda mko kwenye gari nyingine, alafu gari ya mbele yenu imepata ajali. Cheki kinachotokea badala ya kusaidia jirani yako aliyepata shida. Unaondoka na smartphone ili urushe zile picha. Jamani kuna ajali imetokea hapa. Kuna wewe unatoa wapi mpaka muda wa kupiga picha badala ya kumsaidia mwenzako? Dhana ya ujirani imeondoka. Leo tunakumbushwa kwamba tuwapende majirani sisi kwa sisi. Sasa nikamwambia leo kuna familia nyingi, yawezekana sio za kwako. Lakini kuna familia nyingi ambazo wanaishi na yatima, wanaishi na wajane na wagane. Hawajawahi kuwauliza kama mna chakula. Lakini hizo familia ili watu washi, yani ili baba aone watu wameshiba au mama ameona kwamba watu wameshiba, ni mpaka aone chakula kinaenda kutupwa dampo ndio anajua yes familia yangu ilishiba. Lakini jirani yako hujui kwamba amekula au hajala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatafuta angalau hata tone la maji. Hawalioni. Wewe unapika unamwaga kwenye dampo. Tena yule rafiki au yule jirani ambaye hata chakula hicho hana anakuona asubuhi asubuhi kinamwagwa. Na yawezekana hata huyo ambaye ni jirani yako ambaye hana chakula, mtoto wake ndiye anayesafisha mazingira, kwa hiyo anapitaga nyumba kwa nyumba kuchukua takataka. Anakuta huko liubwabwa, anakuta huko maugali, anakuta huko nyama nzima kabisa ijaliwa yuko huko. Unafikiri ni kitu gani anamwambia mama yake? Ni kitu gani anapeleka huko nyumbani? Yaani jirani, mama wanakulaga nyama. Lakini wao hawali. Nikamwambia asubuhi, msimamo wangu mimi kwenye familia, chakula kipikwe kitakachoisha, kikibaki hakipikwi kingine mpaka kiishe kilichoko ndani. Marufuku kutupa. Kama ni ugali, tunarudi enzi zetu za kule kijijini. Mnakata ugali kama mkate, mnaula na chai, mnaenda shuleni. Kwa ukija kwangu ukikuta watu wanakula kiporo, hutapewa, ila ukikuta wenzangu wanakula kiporo ujue tu walibakisha jana. Bwana asifiwe. Ndio msimamo wangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu ninasoma magazeti na angalia taarifa ya habari, kuna watu wanakufa njaa. Leo Mungu amenibariki eti nipika, alafu nikumkebei Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kidogo ulichonacho gawana na rafiki yako. Mpe na jirani yako, mshe pamoja. Ule upendo wa zamani, jamani, kwenye ukurasa wangu wa Facebook nilishawahi kutuma kipindi cha nyuma. Nauliza swali, zamani yetu iko wapi? Iko wapi? Zamani mko mkija kanisani mnapitiana, jamani twende kanisani, twendeni, twendeni. Leo hii mama huko hapa hujui hata kama baba amekuja. Baba huko hapa hujui hata kama mama amekuja. Wewe asubuhi badala kumwambia mke wangu, leo unavaa nini? Wewe yani asubuhi, jioni uliporudi kiatu ulikiacha mlangoni kimoja, kingine sebuleni, soksi ya kwanza kaacha kwenye mfumbati sijui wa nyumba, alafu nyingine iko ufunguni mwa kitanda. Asubuhi unaamka unauliza viatu vyangu viko wapi? Kwani wewe ulivulia wapi? Hujui hata kama baba ana gari yake, mama ana gari yake. Kwa ajui hata baba ameondoka saa ngapi, ajui mama hata watoto hawajui, kwa sababu na watoto nao kuna dereva kashakodiwa yuko wapeleke watoto kanisani.
hawajuani kwamba wako hapa. Muulize jirani yako, we mwenzako yuko hapa kweli? Kama ana mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukumbusha kwamba ujirani ni mzuri, tupendane. Leo wanakwaya wanaimba hapa upendo, upendo. Ule upendo wa zamani uko wapi? Mungu aturudishe kwenye zamani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mahubiri yangu ya leo. Leo nakufundisha tu kwa sababu ni siku ya fungu la 10, nikukumbushe tu nini kinachotokea unapotoa sadaka yako. Nini kinachotokea unapotoa sadaka yako? Hasa fungu la 10. Tuliposoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tumeona Israeli wakiambiwa mtakapovuka Jordan ndipo mtakaponitolea sadaka pale nilipolikalisha jina langu. Tunasema sadaka zote nilizowaamuru. Maana yake kuna sadaka ambazo sio hiari yako kutoa, lazima utoe. Mojawapo ni fungu la 10. Lazima utoe. Kuna zingine wanaita za amani, zingine za dhambi, zingine wametaja nyingi pale. Na nyingine pia tumesikia ahadi iko pale. Jengo tu ndio sijaliona pale, lakini ahadi ipo. Ile neno nadhiri, maana yake ni ahadi ya sisi wa Lutheri. Tuna ahadi kila mwaka. Ahadi mbele za Mungu. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 5, anasema yeye hawiradhi na mpumbavu. Mpumbavu ni yupi? Yule ambaye anaweka nadhiri alafu hayutoi. Na Mungu anaifuatilia hiyo nadhiri hujawahi kuona. Kwa kuna sadaka ambazo ni lazima utoe, sio hiari yako. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anazungumza kwenye kitabu cha Malaki juu ya hilo fungu la 10. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwepo chakula cha kutosha. Na mimi nikasema tatizo sio kutoa. Mwangalie jirani yako mwambie sio tatizo sio kutoa. Kama kuna watu waaminifu ni Wakristo, yawezekana hata na Azania ni waaminifu kutoa fungu la 10. Shida iko kwenye utimilifu wa hilo fungu la 10. Anazungumza juu ya toeni zaka kamili. Kwa hiyo tatizo sio kutoa, tatizo kilicho kikamilifu kinatolewa. Ule ukamilifu wa hiyo sadaka. Niambia, mimi ningekuwa na muda hapa ningekufundisha mfumo wa utoaji sadaka ya fungu la 10 wa agano la kale na mfumo wa utoaji wa sadaka ya fungu la 10 katika agano jipya. Ni tofauti. Ule ulikuwa ni sheria 10% toa. Sasa hivi pamoja na kwamba tunaambiwa tutoe fungu la 10 ni sheria, lakini tunayo neema kwamba hatutaweza tu kutoa fungu la 10, lakini na vile Mungu alivyotubariki tunatoa kwa kadri ambavyo mioyo yetu inatusukuma. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hicho kidogo tunatoa kidhaifu. Hivi karibuni mwezi unaokuja hapa tutaanza kampeni za kuwakumbusha kwa habari ya mavuno. Mimi nimezunguka na nimekuwa nikihubiri kwa habari ya fungu mambo ya mavuno. Lakini nimegundua watu wengi wanapoenda kutoa mavuno huwa wanatoa vile vizuri, alafu ndio wanatoa vile vidhaifu mbele za Mungu. Umepita kwenye banda ukakuta kuku anasinzia sinzia, mkamateni huyo mtengeni. Mavuno lini? Tarehe fulani. Tumpeleke huyo. Yaani mwenye kideri ndiye anapelewa kwa Mungu. Yule ambaye hana shida ndio unamwacha kwenye banda. Hiyo sadaka ni timilifu hiyo? Nilitoa ushuhuda asubuhi nikamwambia nilikuwa mkoa fulani nahubiri. Wakati nahubiri sasa nikazungumza habari ya sadaka, walikuwa na harambee. Nikazungumza habari ya sadaka na thamani ya mtu. Kwamba kile unachokitoa lazima ukithaminishe kwenye macho yako. Sio kithaminishe mbele ya mchungaji au mbele za Mungu. Lazima ukione hicho unachokitoa ni thamani kwanza kabla hujaenda kukitoa. Ukiona hicho kitu unachokitoa hakina umuhimu kwako, usikitoe. Bwana asifiwe. Thamani ya sadaka iko kwenye upeo wa macho yako. Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakaao? Wachaga tupo. Bwana asifiwe. Huu mstari ni wa kwetu. Afu watu hawatuelewagi. Makabila mengine hawatuelewagi. Nchi na vyote, dhahabu, pesa na mali ni za kwetu. Alafu eti na mimi
pia ni mali ya Bwana. Kwa hiyo sisi na fedha wachaga ni ndugu. Ndio maana tunazitafutaga. Ukiona tunasaka hela, tunamtafuta ndugu yetu mali aliko. Unajua wachaga Bwana wanatambika. Sisi hatutambiki, tunatafuta ndugu yetu kwa udi na uvumba. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 5? Mtu wa kwenu amepotea, mrejezeni. Sasa tunamtafuta ndugu yetu na tukasirikia. Kanisa, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninachotaka niseme ni nini? Nchi na vyote unavyoviona ni mali ya Mungu. Sasa hiyo mali ya Mungu yote, dhahabu, fedha, mali, amekupa wewe mwanadamu mwenye utashi. Anakupa wewe uvishike. Ukienda kwenye Mathayo 6:21 anasema, mahali hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wako uliko. Sikiliza, Mungu alikuwa na akili. Alikupa hizo dhahabu, alikupa hizo fedha akijua. Ili aupate moyo wako aende kwenye fedha yako. Ili aupate moyo wako aende kwenye dhahabu yako. Sasa anakuja pale anakuambia, nipe tu kisehemu ili niupate moyo wako. Nacho unamnyima. Nikasema hapa wengi mna watoto, mlishawahi kununulia zawadi kama mfano biskuti tu. Unampa, alafu unamuomba tena, anaficha. Ndivyo hivyo Wakristo wengi tulivyo. Mungu amekupa vyote, lakini nacho pia unaficha. Tena ukimpa, unang'ata kama mwanangu, anang'ata kwanza, ndio anakupa kile kilichobaki. Kwa hiyo fungu la 18 unalikata panga kwanza, ndio unampa hicho kilichobaki. Sasa kule Kilimanjaro wakati nafundisha hilo somo, nikamaliza, nikaeleza jinsi ambavyo sadaka iliyo ambayo haina thamani, jinsi ambavyo ni mbaya kwenye maisha ya mtu. Katikati ya wiki naendelea na mkutano, mama mmoja akaja akaniambia, Jumapili iliyopita, sio hii ambayo umehubiri, kuna mtu mmoja ametoa shukrani hapa na mimi akaleta mbuzi. Mbuzi yule machoni pangu mimi nilimuona yuko na afya, kumbe kwenye macho yake alishaona mbuzi. Kesho na kesho kufa, atakufa huyo. Hawezi kudumu. Kwa hiyo akamtoa yule mbuzi, akaenda kumshukuru naye Mungu. Yule mama akasema, mimi namtaka mwanangu amejifungua ili tukamchinjie. Kwa hiyo akamchukua yule mbuzi, akaenda naye nyumbani. Wamechinja, wameangalia kwenye utumbo, wakakuta ule uchawi wa mafundo. Mnaufahamu? Yaani kambe imefungwa mafundo mafundo. Sasa tukakabili tosa ailete kanisani, tukaanza kuipasua, tukakuta huko ni mauchawi yamejaa. Mbuzi kalogwa ndiye anamletea Mungu. Bwana asifiwe. Yesu atusaidie wapendwa. Tunapotaka kumtolea Mungu za sadaka, tuthaminishe kwanza kwenye maisha yetu. Je, hichi kitu kwetu kwenye maisha yetu kina thamani kiasi gani? Tafikiri mtu analeta hicho kitaifu. Kwa hiyo kutoa sio shida. Kutoa kilicho timilifu. Ndicho anachopiga anacho kelele hapa. Kwamba toeni zaka kamili, sio tu kunatoa, no, iwe kamili. Maana yake imebeba moyo wako. Nakumbuka hapa nilifundisha tena kwamba nini Mungu anatafuta kwenye maisha yako. Nikatoa ule mfano wa Ibrahim. Kwamba Mungu hakumtaka Isaka, Mungu alitaka moyo wa Ibrahim ulioko kwa Isaka. Na anaupataje? Kwa kutoa kitu cha thamani kilichobeba moyo wako. Sasa hapa angalia, hapa anaambiwa atoe kitu kamili. Fungu la 10 kamili. Sasa unapotoa fungu la 10 au unapotoa hicho kitu ambacho sio kikamilifu, nini kinatokea? Tunamwangalia mfano wa mtu anaitwa Kaini na Abili kwenye mlango wa 4 kitabu cha Mwanzo mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Hebu tusome pale. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 wa 4 mlango wa 4 mstari wa 3 na wa 5. Anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Ninachotaka ukione pale ni sadaka inayojieleza na sadaka isiyojieleza. Kaini anatoa, anasemaje? Hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Full stop. Cheki sadaka ya Habili. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Sifa ya kwanza ya sadaka ya Habili.
wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama zilizonona, sadaka kwa Bwana. Cheki Mungu anavyopokea zile sadaka. Kamkubali Abili, kaikubali sadaka yake. Kamkataa Kaini na sadaka yake pia. Zamani walikuwa wanajenga madhabahu, wanaleta mnyama wanamchinja, damu mpake dondoke chini. Alafu ile sadaka anakoka moto, moshi unanyoka moja kwa moja, wanasema huyu mtu kakubalika. Kama haujakubalika unasambaa. Natamani hiyo zamani irudi. Kila mmoja anakuja na kondoo wake hapa, alafu atufumbi jicho. Mzee nani yule ndio anaenda kutoa tuangalie. Ukisambaa huyo, ninakwambia kuna watu hapa wangetupa hapo walale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sadaka nyingi zingekataliwa? Kwa sababu sio zilizobeba moyo wa mtu. Sasa mwingine anaweza akajiuliza, kwa hiyo huyu Kaini alikataliwa kwa sababu sadaka yake ilikuwa haina damu? Sawa, nikuulize swali. Mahindi yana damu? Eh? Maharage yana damu? Ushawahi kuchukua maharage hivi ukaona damu? Mchicha? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu sadaka ya kipindi kile ilikuwa inatakiwa kuteketezwa ili itoe damu. Sasa yeye analeta mazao. Je, ni kweli kwamba hayo mahindi na nini alikosea kutoa? Kila mmoja alitoa kutokana na kile alichokuwa anakitaabikia. Mfugaji kaleta wanyama, mkulima kaleta mazao. Unisikilize, Kaini sadaka, mahindi yangetoa damu, maharage yangetoa damu, mchicha ungetoa damu kama angetoa kwa imani na kilicho kamilifu. Imani inageuza vitu kwenye ulimwengu wa roho, kinakuwa halisi. Kanisa, haleluya. Ukisoma lile somo niliyokufundisha kipindi kile la Isaka na Ibrahim, mlango wa 22, ukienda kwenye mstari wa 13, hasemi natazama akamuona kondoo dume amenaswa. No, anasema kondoo mume. Kasome hiyo Biblia yako. Hazungumzi habari ya kondoo dume, anasema kondoo mume. Kwa maana kwamba kwa imani Isaka alitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ingeweza kubadilisha hivi vitu viwe damu. Lakini huyu jamaa alitoa vidhaifu. Tena yawezekana mahindi alikuwa amekechuliwa na wadudu, yawezekana maharage yalikuwa yale ya mwisho mwisho, tena ina mchanga hajapepeta kama anayo hifadhi ya kwake. Kwa hiyo akaleta, Mungu akamkataa, kakataa na sadaka yake. Kwa sababu alileta vilivyo dhaifu, hakuleta kilicho kamilifu. Habili anatoa kitu kikamilifu, tena kilichonona. Mambo manne yanayotokea unapotoa fungu la kumi. Mambo manne yanapotokea unapotoa fungu la kumi. Jambo la kwanza, unapotoa fungu la kumi, unapotoa fungu la kumi, Mungu anaachilia ulinzi katika vyanzo vyako vya uchumi huko ulipotoa fungu la kumi. Unapotoa fungu la kumi, Mungu anaachilia ulinzi katika vyanzo vyako vya uchumi vinavyozalisha wewe upate ilo fungu la kumi. Malaki 3 mstari wa 11 ameelezea pale, anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Neno kukemea maana yake atahakikisha hicho kitu kinakuwa salama. Kwenye hii Malaki nafikiri mlango wa pili anazungumza juu ya yeye kudili na yule anayemdhulumu mtu mshahara. Umezuiliwa mshahara, haujapokea hiyo hela. Unajua kwamba mimi nilishawahi kushuhudia kabisa mtu analeta fungu la kumi kwa hela ambayo hajaipokea na hajui ataipokea lini. Siku analeta fungu la kumi, kesho yake anapigiwa simu, njoo kasaini cheki yako. Ametoa kwa imani kuidai hiyo hela iliyoko huko. Nini? Mungu anamkemea yule alaye, anakemea yule anayeharibu chanzo chako cha uchumi. Mungu anaachilia ulinzi unapotoa fungu la kumi. Jambo la pili, jambo la pili linalotokea unapotoa fungu la kumi, unapewa maarifa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya mwanzo. Unapewa maarifa ya kuzalisha na uwezo wa kuzalisha zaidi na mwanzo ulivyozalisha, ukapata hiyo fungu la kumi. Kwa kama ulikuwa na kuku kumi ukaleta mmoja,
Mungu anakuongezea maarifa ya kuongeza wengine na kuzalisha zaidi. Kwa hiyo kipindi kijacho hatutakuona na kuku mmoja, tunaweza tukakuona na kuku 5, 10, 20. Haleluya. Haleluya. Ule mstari wa 10. Biaka anasema, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha, milango ya kufanikiwa, milango ya kuongeza miradi, milango ya kuongeza biashara. Kupandishwa vyeo, umekaa kwenye huo mshahara, toa fungu la 10. Unataka Mungu akupeleke viwango vingine, toa fungu la 10. Afungue madirisha. Ulikuwa na biashara Kariakoo, hakuongezee tena na huko Mbezi, hakuongezee tena na Mbagala, hakuongezee na mikoani, uende huko na biashara. Ulikuwa unachukulia hapo Kariakoo, uruke na wewe na ndege uende huko China ukachukue. Na korona inaisha kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Uende na wewe ukachukue huko. Ulikuwa na hoteli moja ya kupeleka kuku, Mungu akuongezee na zingine. Ulikuwa na kuku 10, ziongezeke, uongeze na mabanda. Ulikuwa unalima mahindi eka moja, mwaka huu Mungu akupe kuandaa zaidi ya eka moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapotoa fungu la 10 anafungua madirisha. Una mtaji, unashangaa benki inakuja na kuambia, bwana sikiliza, unajua hujaomba mkopo kwetu, lakini kwa jinsi tulivyoona hichi kitu tunakupa mkopo. Ainue watu watakao kusupport kukupa mtaji, hautaweka tena mtaji wako kafa, maana yake vipazalishwa vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu linalotokea unapotoa fungu la 10, linahakikisha unachopanda unavuna. Ili fungu la 10 unapotoa linahakikisha kile ulichokipanda unakivuna. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Cheki mstari wa 11, anasema ile B, anasema wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Unajua kupukutisha hayo matunda yake, yani ni pale ambapo unategemea sasa ndio unavuna, unashangaa hakuna kitu kwenye miti, hakuna kitu kwenye mazao hayo, wadudu wamepiga, mvua haijanyesha, hakuna. Na ukipata ni vile vilivyoliwaliwa, vile vya ajabu ajabu. Kwetu kule tuna mahindi tunaita, nimesahau lile jina lake, yani ni mahindi ambayo unaliona lilikubwa, ukienda kulimenya unakuta huko udongo. Sijui kwenu anaitwaje, sisi kwetu tunaita ibololo. Unaenda unalikuta limechanua, ni nzuri, lakini ukikata hivi ukimenya liudongo leusiti. Hao lingine unalikuta ni likubwa namna hiyo, ukimenya kule ndani unakuta punje iko hapa, nyingine hapa, nyingine pale, nyingine pale. Wale wakulima wanaelewa nini ninachozungumza. Na inawezekana umeweka gharama kubwa sana pale. Biblia inasema linalinda unapopanda uwe unavuna. Na sio tu kwamba unavuna ili uendelee kulia, no, unavuna na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia shambani maana yake unavuna, ukiingia kufuga maana yake unaona matunda. Nilitoa mfano asubuhi nikamwambia, miaka ya nyuma nilishawahi kuitwa kule mkoa wa Pwani, sitaki nitaje hilo eneo, inawezekana huyo mtu alikuwa ndugu yako, lakini kwa sababu hajanipa ruhusa nitoe huo ushuhuda. Sasa ni miaka ya nyuma, ngoja nitoe huo ushuhuda. Huyu mtu alinipigia simu, nimefika nikakuta ananipigia simu Dar es Salaam, ananiambia, mtumishi, sijajua utatumia usafiri gani, lakini mpaka saa hii ninavyoongea na wewe saa 2 ameshakusanya viroba vitatu vya kuku. Alikuwa na kuku zaidi ya 5,000 wako kwenye mabanda, viroba vitatu vya kuku, ambapo ni hiyo wiki tu ingeisha, wiki inayokuja tayari order alishazipata, anatoa kuku, lakini amekusanya viroba vitatu vya kuku. Nini? Kuku anasinzia tu papapapa, anakufa. Hajui, ameleta mtaalamu, amepeleka sampo maabara, haoni ugonjwa, wanasinzia tu wanakufa. Mimi nikaja pale. Sasa nataka kuingia ndani, nikamwambia, mtumishi, unaenda ndani kufanya nini? Hivi kweli unaweza ukanywa chai ikaingia? Mimi huku banda linakwisha. Angalia, kiroba cha 5. Anakusanya. Nikakaa naye nikamuuliza tu, ni historia ya yeye kumta. Anambia, mtumishi, kwa nini usiniulize baada ya kufanya maombi wasife tena? Kama hivyo mama usijali, mimi si niko hapa tuongee. Sasa alinipa story fulani, sitaki ni share hapa, lakini chanzo cha mtaji akikuwa kizuri, na alipewa na mwenza wake. Kani kamwambia, huyu unafikiri kwa chanzo hiki kuna kupona hapa?
Nikamuliza swali lingine, unatoaga fungu la 10? Alichonijibu akaniambia, mtumishi, hilo nalo neno. Huko kwa fungu, nikamuliza, okay, tuachane na fungu la 10. Lini ulienda kanisani? Anasema, sijui ni siku mwanangu ule wa pili amebatizwa, hata mlango wa kanisa kwake ni kituo cha polisi. Na huko anataka Mungu amsaidie. Mungu akanipa hekima, neno la maarifa pale pale. Akaniambia, Mbise, unakumbuka alichokifanya Elisha Yeriko? Nikamwambia, sikumbuki, nikumbushe Mungu. Anambia, nenda kwenye kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa pili, 19 mpaka 22. Nikaingia pale nikakuta Elisha anamwambia wale watu wa mji, kweli mji huu ni mbaya, maji yake hayafai. Lakini nipeni chombo kipya, mtie na chumvi ndani yake. Nikasema, Mungu alipewa chumvi. Akafanyaje? Akaenda akatupa kwenye chemchemi. Sasa wewe usiende kwenye chemchemi, usitafute chemchemi. Pita kwenye mabanda, rusha, tamka neno hili. Hakutatoka huko kufa wala kuzaa mapoza. Na mimi nikapita mabanda yote nikasema, ni ewe roho ya mauti ulioko huko, natangaza hakutatoka huko kufa wala kuzaa mauti. Tukarudi ndani. Tukamaliza. Mama anataka tumalize mapema, aenda akachungulie kama bado anakufa. Tulipotoka baada ya kumaliza lisali moja na mfundisha habari ya fungu la 10 na namna ya kutoa sadaka zingine, tunarudi, hakuna kuku aliyekufa tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na akapata zao, akaendelea kuuza, akapata faida aliyoipata. Lakini toka siku hiyo humbandui kwenye fungu la 10, humbandui kwenda kanisani. Kuna changamoto zingine zinapita kwako ili kukukumbusha kwamba kuna fungu la 10 hujatoa. Mshahara umeruhusi, umezuia, sema hata nikikupa unipe hata hicho cha 10, ngoja niuzuie tu huku. Endelee kustrap. Kitoa fungu la 10 nakupa mshahara. Haleluya. Haleluya. Changamoto zingine zinakuja ili Mungu atukumbushe. Sasa anasema atahakikisha unapotoa fungu la 10 unapanda na unavuna. Jambo la mwisho. Unapotoa fungu la 10 linakufanya uwe tofauti na wengine. Unapotoa fungu la 10 anakufanya uwe tofauti na wengine. Mlango mstari wa 12 kitabu cha Malaki. Na mataifa yote ya watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Lile neno nchi, maana yake atasema mtakuwa ardhi ya kupendeza. Yaani ardhi yako unayomiliki, watu watashangaa, mbona ukilima unapata? Wenzako waliokuzunguka wote wanalima, hakuna. Watakufanya fungu la 10 linakufanya uwe tofauti na wengine. Una eneo lako la biashara, utashangaa inatoka. Kwa nini? Mungu amekufanya uwe tofauti na wao. Na Mungu anakufanya uwe tofauti ili watu waulize, kwa sababu ukishakuwa tofauti na wao, lazima watasema tu, huyu baba, huyu mama, huyu dada, huyu kaka mchawi. Unafikiri watasema huyu mtu ana Mungu? Nasema mchawi. Na pamoja na kwamba wanakukebei kwamba ni mchawi, utashangaa wengine wanajipenyeza tu. Kwani wewe umefanya fanyaje hapa? Mtaalamu yupi? Ndio nakwambia, sio mtaalamu. Mtaalamu pekee ni fungu la 10. Jina la Bwana libarikiwe. Fungu la 10 ambalo linakufanya uwe tofauti na wengine. Wengine wanakimbia kari yako, wewe unakimbilia kari yako. Hello. Kanisa, haleluya. Wengine wanasema ufugaji haulipi. Wewe ukifuga unasikia simu zinaita tu, naomba nipate kuku, oda kama 10 hivi ya kuku hapo, majogoo nini na nini. Unashangaa simu zinaingia. Mbona unashangaa wenzako? Mbona hao wanasema biashara ni ngumu? Mbona inatoka? Fungu la 10. Na Mungu akishajua kwamba unamtolea, lazima akufanye uwe tofauti. Mungu akufanye uwe tofauti kwenye biashara yako. Mungu akufanye uwe tofauti hata pale ofisini. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, wao wanakuchafulia CV yako. Mungu akufanye tofauti na wao. Yale mabaya wanayopeleka kwa bosi wako yageuze yaje mazuri, kwamba hatumpate wapi mfanyakazi bora kama huyu hapa kwenye hiyo ofisi. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Ukiingia shambani, Mungu akufanye tofauti. Unapovuna watu watafute ni kitu gani kimesababisha wewe ukapata zao zuri namna hii kwenye ardhi ambayo sisi tunalima miaka na miaka, lakini wewe umepata. Mungu akufanye tofauti. Ukiingia kwenye biashara, Mungu aifanye ya tofauti. Ukiingia kwenye kufuga, kuku atakayetoka kwenye banda lako awe bora tena mwenye afya, ambaye atatafuta Tanzania aonekani anapatikana kwenye banda lako. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu akufanye tofauti kwenye maisha yako, hata kwa kumtolea sadaka ya fungu la 10 na sadaka zingine. Simama kwa miguu yako. Sasa kwa sababu tutatoa fungu la 10, naomba ushike sadaka ya fungu la 10, na kama hujapata bahasha,
ninaomba tu unyoshe mkono, wazee wa kanisa wapo, watakupa ilo fungu la kumi. Ah, hiyo bahasha kwa ajili ya kuweka fungu la kumi. Kama una bahasha, nyosha tu mkono mahali ulipo. Kuna mikono kadhaa iko kule nyuma, wazee wangu wa kanisa, tusaidiane. Neno lako e Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba, umeniponya. O neno lako, linanipa uzima, nikifika nitaimba, umeniponya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu umesema nasi juu ya siri iliyoko katika kutoa fungu la kumi, lakini pia sadaka mbalimbali, ya kwamba unachotafuta kwetu e Bwana ni moyo, lakini pia Bwana unatafuta kilicho cha thamani, maana hicho cha thamani ndicho kilichobeba mioyo yetu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaleta mama huyu, baba huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume, ambaye e Bwana alikuwa jui mambo ambayo yako katika fungu la kumi anapotoa. Hii siri ambazo umetupa e Bwana, Mungu angalia wameshika mafungu yao ya kumi. Wengine e Bwana walikuwa wanasema kumbe fungu la kumi lina siri. Yesu amesikia siku ya leo, yawezekana hana ilo fungu la kumi. Mjalie mtumishi wako tena e Bwana, ili alete zaka iliyo kamili katika maisha yake e Bwana. Mungu ninakusi, ilo fungu la kumi limfanye awe tofauti. Ilo fungu la kumi e Bwana muongezee maarifa, mpe Bwana maarifa na uwezo wa kuongezeka. Ilo fungu la kumi e Bwana liachilie ulinzi katika chanzo chake cha uchumi. Bwana Yesu, ilo fungu la kumi, Bwana Yesu limuimarishe. Yesu atakapopanda havune, asivune hasara, asione hasara katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwa e Bwana wako ambao wanadili na afya yake, ili aweze kushindwa asifanye hicho anachokifanya, Mungu ninaachilia damu ya Yesu ipite kwenye afya yake, ipite kwenye maisha yake. Inawezekana wengine wametupiwa maroho ya mauti ili asizalishe, Mungu ninaachilia ulinzi wa kimbingu katika maisha yake. Mpe afya e Bwana ya kuzalisha, mpe afya e Bwana. Wengine wamepewa magonjwa ili wasifike ofisini, wengine wamepewa magonjwa ili wasiende kwenye biashara. Mungu ninafungua huo mlango wa afya katika jina la Yesu Kristo. Wale waliotumia mabaya, mabaya yao yawe mazuri kwetu katika jina la Yesu. Tupe maarifa, tupe uwezo, tupe ujasiri wa kuanzisha, maana tunauhakika maadamu tunakutolea fungu la kumi hatutapanda tukakosa, maana umesema kwenye Isaya 65 hatutapanda akala mwingine. Mungu, tutapanda na tutakula sisi. Tusaidie Bwana ili tukutolee fungu la kumi kama ulinzi, kama eneo ambalo linatupa neema ya kupanda na kuvuna, kama eneo ambalo linatutofautisha na wengine, kama eneo ambalo Bwana linatupa ulinzi wa maisha yetu. Jalie kila mmoja Bwana ikawe ni alama katika maisha yake, kwa utukufu wa jina lako, amen. Naomba ukae.
tumtumikie Mungu mengi mengi kwa kumtumia mtumishi wake mengi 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 mengi. Matatu ya utatu nayo ni ubarikiwe na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ni wakati wa kutoa fungu la kumi. Tutakaribisha kwaya ya kina mama. Wakimaliza kwaya ya kina mama wataimba kwaya kuu. Karibuni kumtolea Mungu kwa moyo wa shukrani. Oh,
mwenye neema na rehema. Umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi yapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema itongoze katika mema, nchi iwe na amani nasi tuishi katika amani, na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na muombezi wetu. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe watukosee, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumwamini. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kushukuru vikundi vyote kwa uimbaji mzuri. Tunapenda kushukuru huduma ya wazee wa kanisa. Tunapenda kushukuru huduma ya mwalimu Abisai. Tunapenda kuwashukuru washirika wote kwa ujumla kwa usikivu wenu. Mungu awabariki. Tunapenda kumshukuru mhubiri wetu ambaye yuko hapa mbele. Pia ninapenda kushukuru huduma ya Jito. Mungu awabariki wote. Basi sasa tunapotoka tutaimba wimbo, tutasimama tutaimba wimbo namba 196 fungu moja tu. Wimbo namba 196 fungu moja tu tukiwa tumesimama.
Mungu aliyemleta mchungaji wa kondoo awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Enendeni kwa amani ya Bwana. Usisahau kumsalimia jirani yako. Amen.